Vice Chancellor wa Kenyatta University. Usichali. Usichali. Tutakurudisha kazi tukiunda serikali. Baada ya August tarehe 9 Ruto atakurudisha kazi. Uhuru Kenyatta wanakalia shamba. Umekaa mwanaume kamili professor. Professor Wainaina. Umekaa mwanaume usitishwe. Atiopeane shamba ya chuo kikuu cha Kenyatta University. Uhuru Kenyatta wanakalia mashamba hapo nyuma ya Kenyatta University. Mashamba thousands of acres of land owned by Kenyatta family. Uhuru Kenyatta kama alikuwa anataka kupeana shamba kwa hii World Health Organization WHO, angepeana shamba ya wisi. They own Mau Mau land, half of Kenya land. Hii bypass yote ni miti imepandwa hapo. Walitoa wapi shamba? Shamba ya wisi. Tukiunda serikali lazima utarudisha. Tutaanzia na wewe Uhuru Kenyatta. Shamba lazima ya Mau Mau irudi kwa wenyewe. Mashamba you own Taita Taveta, thousands and thousands, lazima irudi kwa wenyewe. Leave Tifare. Kwa Masai. Kila pahali shamba. Una uko na vitina mingi. Shamba mngepeana shamba. Shamba mnakalia hapa nyuma ya Kenyatta University bypass ya Ruiru yote. Ongepeana shamba. Wacha kufanya wakenya wajinga. Tunakuangalia, tumekumulika. Umekuwa dictator sana for too long. Wewe ni mtu kidogo tu bure. Hata kama unaenda nyumbani unaenda, tutakufuata. Umeangaisha Ruto sana. Umemnyanganya security. Kazi kama ya naibu wa rais ukatoka peana Matiang'i. Yaani umetarau Ruto vibaya sana. Ni kama hana watu kwa kumtetea kama mimi kazi mojoi. Wewe Uhuru Kenyatta, chako chiko motoni. Chako chiko motoni. Wewe. Ninakuonya wewe. Na charibu. Charibu muone. Charibu mwenye anataka kama ni Matiang'i Kebicho. Hii kura tutapiga na tutashinda. Ati opinion polls. Mnaanza kuleta fake opinion polls. Kama kitambo kubrainwash watu waanze kurara kwa barabara kuandamana. Kurusha mawe, lakini sio kwa serikali yetu. Maandamano Raila olete, sisi tutakuweka ndani. Ruto ni kama Moi. Tutakuweka house arrest. House arrest. Enda nyumbani pole pole. Retire peacefully. Thank you. I cast more chumba joy. I approve.